الحليب. Ina maana hapo walipo kwa na shughuli zako umepasahau au wameama? Yaani mimi sifahamu, ila tu nielekeza tu na bibi. Nahisi ni maeneo ya huku huku yani. Pesa. Ila kama nilikwambia, sisi hapa tunaishi hapa tatu. Mimi pamoja na ndugu zangu. Sikakalisha kwa. Ndio nimwambia. Na hata hivyo pia tunajitegemea, kila mmoja anajitegemea. Kila mmoja akitoka huko akirudi ndani ya milango, kutoka huko akirudi ndani ya milango. Usije ukashangaa siku unakuta wamerudi kila mmoja chumbani kwake kwa jioni, au nimekuja kumaliza chakula cha watu. Usije ukajisikia hivyo. Sisi hapa ndio ratiba tuliyojiwekea, ila kuamini sisi hapa ana chochote kitu tunachokipata tutakuja kupambana. Sikuniteka. Kuna mishi ambazo nilikuwa nafanya zinanipatia pesa, ambazo ndio nimekuja huko mjini ili zinisaidie. Kwa hiyo tutakuwa tunasaidiana katika hali yoyote, kula katika hali yoyote. Shingapi? Shilingi laki tatu. Laki tatu? Tumbona nyingi. Kule kuna kaja shughuli zetu na vitu vyote vinatupatia pesa nyingi. Basi nashukuru. Ila usije kumwambia kaka, usije kumwambia mtu yoyote kwa moyo wako.
maana nawajua ndugu zangu. Shambia tu wewe una hela, watakubadilika. Watajua boss kaingia ndani. Usije ukawaambi. Shambia yangu, nikaandae vitu, ili tupike wali na nyama shuka yangu tulishe sawa. Karibu. Asante. Nakusaidia nini? Mimi naitwa Shabani Bijabe. Na imani nakujua kwa tunavyojua wewe. Una maana gani ukiongea namna hiyo? Kwa zuru mnasi wa mtu sio kombe la kufanya. Kwa nini unachelewa? Ndio toba, ndio mama. Kwanza sikujui. Hunijui. Na jina langu umelitaja. Asante. Unaona subi na ndugu yangu wewe. Dada, mimi nataka awe wifi yako. Shida iko wapi? Yaani wewe haujifichi hata kidogo kwa kijando kwa kija mtu au ndugu, haujifichi tabia zako. Zinaonyesha zaidi. Kwa hiyo anakaa wapi? Mimi sijui alipotoka. Ila hapa na siku ya tatu, ukitaka mengi zaidi mfuate mwenyewe. Ndio yule ndo mara mgeni. Hiyo mnakaa naye pamoja kwa ujongea naye. Ndio wewe ndio unajua kiasi. Unaona tayari sasa kunichokona. Yaani umeichokona, umeichokona mpaka. Kofi yu latiba kwenye ya jikoni ya sita. Yu latiba ya jikoni, mwana kwa siku nakona. Kikipuko wa kitu fani? Sita. Ishi ya papa. Imana pilau, nyama, nini. Pila fresh ya. Nikishege miwa. Wenzio kundani kuna napita. Afu hapa hamna mtu.
Sasa sile tu nini spend ingia na pasipoti sababu sawa kama time.